My name is Odhiambo David Magoma. I work with Nature Kenya as the Species and Sites Action Officer, working with local community groups who we refer to as site support groups to catalyze biodiversity conservation actions in 26 key biodiversity areas. Site support groups are community-based organizations of local people working for conservation and sustainable development in 26 key biodiversity areas. These groups help Nature Kenya to engage with communities living adjacent to key biodiversity areas, ranging from the coastal forests to the highlands of Rift Valley and Western Kenya. Nature Kenya uses the site support groups to empower local communities and promote development that is mindful of biodiversity conservation in these key priority sites. Every year, we bring together site support groups to share experiences and learn lessons on biodiversity conservation across the different landscapes. In 2024, 28 site support groups from different key biodiversity areas across the country, from coast to the highlands of Rift Valley and Western Kenya, came together at St. Francis Spiritual Center in Kasarani here in Nairobi to share their experiences and learn lessons from each other on the conservation actions they do in the key biodiversity areas. Get to hear from the experiences and the lessons our site support groups had to learn in the 2024 workshop. Kwa majina naitwa Honorina Bache, nimetoka Dabiko, Taita Taveta, County, mi ndo treasurer wa Dabiko. Kulingana na mimi, nilikuwa nakuja kwa hizi mikutano za SSG, lakini at this time imekuwa tofauti kabisa. Kuna ile experience watu wanatuambia kama watu wale wametoka upande wa Mombasa vile walikuwa na handle mambo yao. Sasa sisi pia tumepata ujuzi. Hata nikirudi huko, nitaelimisha wenzangu na tuwe kama wao. Tusiwe tunaogopa kama tunadhulumiwa upande wa conservation. Good. Colors. Shape. Amesema shape. Hata ni shape of the bee kama ni shape ya nini? Sijui ni bee kama ni tree. Posture. Good. My name is Alex Karori. I'm from Mount Kenya Biodiversity Conservation Group, based in Nyeri County, and I am the chairperson of the group. I personally am grateful for this opportunity to learn from other SSGs what they are doing best, where their strength is in their different areas of operation. And so by that, I believe I'll take something back to our SSG, and especially in matters of advocacy, because there are others who are doing well, and we will improve. So it's a learning platform for me and for my SSG, and I'm really grateful. Really eye-catching, so that at least I can remember. And this is still advocacy. Ni Agnes Lugo na toka Kilifi County nikiwa SSG yangu ni Asfada Arabuko Sokoke Forest Adjacent Dwellers Association. Kuna vitu nimejifunza na kuna vitu nimepata katika hii kongamano kwamba nani yangu likuwa sinofahamu navyo sana, lakini kupitia kwa kusoma zile SSG zingine zenye zinafanya na pia kwa ule utaalamu wa walimu ambao tuko nao tumeweza kusaidika. Hasa tunashukuru sana Nature Kenya kwa hii washa. Ni kwamba binafsi imenisaidia kwamba nimepata kufahamu mambo mengi. Na singejua kwamba kuna hiyo mambo ya branding guidelines, lakini nimejua kwamba hata kuna hizo qualities of a good brand. Na nimepata kuelewa kwamba kuna vitu lazima tufanye hasa kwa hizi groups sasa basi tuko nazo kule nyanjani. Na pia nimepata kuelewa kwamba kupitia kwa washa hii kuna mambo mengi nimepata kuyaelewa, kiasi ya kwamba kuna mambo na bird monitoring ambayo hata kumbe inafikia mahali wale ndege mtu anaweza ku identify kama amevalishwa kile kidude. So kupitia kwa hiyo kuna vitu pia nimesoma, mambo na sustainability of IGS, tumeelewa hayo mambo na tumepata kuelewa kwamba kuna
vitu lazima hizi IGNs ambazo tuko nazo lazima ziwe zitakuwa sustainable ili kwamba tuweze kuziweka vizuri ama kuziweza kuzishika vizuri lazima tutumie mbinu na maarifa ambayo tunaweza tukatumia ili tuweze kusaidia zile groups zetu. So kwa upande wa zile presentations pia tumeona kuna kwingine kuna changamoto watu wamepitia na wengine wamevuka na sisi pia kwa changamoto ambazo tuko nazo naamini ya kwamba tutavuka upande mwingine na zaidi hasa kwa mambo ya website. Nimeona kuna hizo mambo ya website ambayo tumefahamishwa jana kwamba karibu groups zote zenye ziko pale ndani zinahitaji zitengenezwe website ili kupanua biashara zao ziweze kuendelea vizuri ama kupata zaidi wateja kutoka kwa zile biashara zao ni watengeneze hizi website kwa kila eneo lao. So nikiangalia kwa hayo mafundisho mimi binafsi yamenisaidia na nimeona kwamba yamenipa hatua zaidi. Ninapotoka hapa si kama vile nilivyokuwa. Kuna kitu cha kufanya zaidi kule nyanjani kwa wanajamii wa Arabuko, tuko na kazi ya kuambia kwamba kuna ABCD wafanye hasa kwa mambo ya communication kama jana madam alivyokuwa kutuelezea. Kwa mambo ya communication tuna vitu zaidi tufanye ili kwamba tuweze kuona tuna panda hatua hadi hatua katika zile shughuli ambazo tunazifanya ndani ya Arabuko. Okay, my name is Vivian. Kick the ball. My name is Enerieta. Say hello, hello. Hello. My name is Frida. Stomp your feet. My name is Eunice. Cheza dodo dance. My name is Salome. That's flower. My name is Honorina. Sit down. I'm called Hadiango Pondo Alphonse. And I am from Munyala Yala Ecosystem Site Support Group. The site support group inapatikana Munyala, that is Busia County, Budalang constituency. And we work around the Yala Swamp to at least assist the community realize the issues around the Yala Swamp ecosystem. This forum conducted by Nature Kenya is very important, is very crucial, and I have learned a lot of things here. One, I have learned that the advocacy issues we are having in Yala Swamp, sio sisi peke yetu. There are other areas, SSGs, that are facing more tougher issues than hiyo yetu. Kama ile yenye imekuwa ya Kitui, where charcoal is being, the trees are being cut in the forest na mambo ni charcoal. You find that the officer who is supposed to be at the station hayuko because he's donging somewhere. Maybe he's into the business of charcoal burning. So unapata where to report hamupati. Kama sisi tukienda Busia tutapata mtu kwa ofisi ama Budalangi pale. But our jamaa wakienda kwa ofisi, the forest officer is not there because pengine is dodging the pressure. So I have learned a lesson that. Number two, I have also come to discover ya kwamba easy trainings is in a refresh because kuna vitu tulikuwa tumesahau. Kama Madam Caroline, kuna vitu ametukumbusha vitu mingi to implement. Like the activity yenye tumefanya saa hii, we have discovered ya kwamba kuna loopholes fulani ambazo hatukuwa tumefanya. Of which we want to go and implement them. Because you find that kuna mahali, sisi na community, tulikuja tukawachana na stakeholders. So we need to fill that gap so that the stakeholders are brought on board, so that this advocacy issue ikue inaenda ina run in the correct channel, yani ina flow, the flow of advocacy inakuwa. So and you also find that easy trainings vile huwa mnatuleta, when we come from these trainings tukienda pale kwa ground, we are still fresh from the training. Unapata we are so active na tunafanya mambo pale kwa ground kabisa. Then another thing yenye ni discover hapa ambayo ni my request, we are also requesting that we need to have exchange visits. Watu kama sisi tutoka hapa tuende Kitui, watu wa Kitui kuje Budalangi, Buninio, Busia na Busia, atuende Mombasa tuone what is happening in Marareni, what is happening in whatever. All where all these advocacy issues zenye ziko
tutembee so that we exchange visits. But here we have learned a lot. Tumejua wenzetu wanafanya nini, where, na pia wamejua tunafanya nini huko chini. So you find that the training is very important, is very crucial, na imempower watu sana. Because what we are talking here today is policy implementation. Now with the policy, unajua ni mambo ya sheria. So when we are empowered na mambo ya law, unaona pale kwa ground, we work very well because unafanya, ukijua, ukielewa kitu yenye unafanya. Once you understand what you are doing, that work becomes so easy. So this workshop is very crucial.